Ladies and gentlemen, welcome to the Rajas Kakasungura YouTube channel. A big thank you for your continued support. As I always say, if you're watching this video, kindly make sure you click the subscribe button and remember to turn on your notification bell. Ladies and gentlemen, yesterday, niliweka video and I explained in detail what is happening between William Ruto and Rigathi Gachagua. Niliwapatia bit by bit vile hii vita ilianza na mahali inaelekea. To those who follow me, I hope today, because we now understand the genesis, we can now move forward in analyzing their fights. Gachagua was in central Kenya yesterday. Na it's like hii vita imekuwa sasa physical. Imekuwa physical na wameamua sasa kuambiana ukweli. It is no longer a hidden secret that Gachagua is fighting with William Ruto. Now, let me give you an understanding between the two parties. As I told you, it is Ruto who is officially fighting Gachagua. Iyo tulimaliza jana. And Gachagua is the one who is fighting frustrations. Gachagua is fighting back to protect this territory. So Ruto nampiga, Gachagua is responding back. How is Ruto fighting Gachagua? Ruto is the president. How is he ending the public? Kupiga Rigathi direct? No, it's too early. Campaigns bado. Now, Ruto, what he's doing, ni kuleta vijana wa mkono. Anawapatia pesa, anawambia Jumamosi nataka muende mchango na vaholo, huko ndani western. Mutafute kakanisa pale, mutafute wanahabari, piga siasa, gonga huyo jamaa, paka murushe chini. Tuko na timu ya vijana ambao tunajua. Wa kwanza ni Faruku Kibet, muandani sana wa William Ruto. Wamekuwa na Ruto kwa miaka mingi. Since William Ruto was a member of parliament of Eldoret North, wamekuwa na Faruku. Faruku amekuwa ni mtu wa mkono wa Ruto kwa miaka mingi. All the way, akiwa minister, akakuja akawa deputy president, is now the president. That loyalty is on another level. Now, Ruto sends Faruku Kibet with money to organize the rallies just to attack Rigathi Gachagua. Hawa watu ni Faruku Kibet, kuna Kimani Ichung'wah, kuna Ndindi Nyoro, kuna huyu engineer mwenyewe, huyu wa mawayawaya, huyu anaitwa Oscar Sudi, alafu kuna huyu cabinet secretary moja anaitwa Kipchumba Murkomen. So a list of 5 people. Hawa watu, they are fully funded by William Ruto. Why? Mimi nikiketi mahali niko, zile pesa wale majamaa wanatoa ninashangaa wanatoa wapi. So, Gachagua has now decided kuambia jambo moja. Gachagua amesema, na aliongea kwa Kiswahili ili Ruto asikie. He has been speaking in Kikuyu. Kwa mambo yote yanahusisha Gachagua na vita vyake, amekuwa akizungumza kwa Kikuyu. Zote, hata wakati alisema tulikuwa misled kupiga huru, aliongea Kikuyu. Hata wakati alisema kuna watu wametumwa kutumaliza, aliongea Kikuyu. But this time round, Rigathi decided, kama mbaya, mbaya. Akaweka maneno kwa Kiswahili. And this is what he said. On the other side of the divide, Deputy President Rigathi Gachagua and his allies renewed their demand for respect, saying Mount Kenya region had the decisive vote that secured victory for President Ruto. And here is what they had to say. And when I saw that there are people from outside who want to create division in this region, knowing the danger of moving when we are not united, I called for the unity of this region. All politics is local. All politics is local. Leaders of this region who want to fight unity, don't speak in Western. Don't speak in Rift Valley. Come and speak here. If you think this unity is a bad thing for the Mount Kenya region or is tribalism, the way I'm hearing, don't speak outside there.
kuja ita mkutano hapa Mukurweini useme hii umoja ya Mount Kenya ni ukabila. 3 million votes from the mountain made this government secure, and we must get the respect due of 3 million votes. Sio watu wanakaa pale wanaongea vile wanataka. Hapana. Tena ni vizuri tutangaze hapa. Hizo kura zetu, nyinyi mnasema nani zimewakilishwa na nani? Kura zetu 3 million. The only figure around that ni Regathe wake. Ladies and gentlemen, umesikia vile kijana amesema. Na walikuwa na governor. Huyu anaitwa jina kikuja ndakwambia. Huyu mwenye wanafanana na meno. Mfanana na Gachagua huyo. So, Gachagua amesema very categorical. Amesema, kama kuna mtu anataka kunipiga vita, tafadhali, awache kunipiga vita huko nje. Kama ye ni mwanaume na alitairiwa asubuhi na mapema, akuje hapa Mount Kenya weka rali, anipige vita. So, hiyo inamaanisha nini? That is a very strong statement. Gachagua is communicating to Ruto in Swahili. Kama hakukuwa anazungumza na Ruto, angeongea Kikuyu. Kwa sababu Ichungwa ni Kikuyu, Ndindi Nyoro ni Kikuyu. So kama alikuwa anaongelesha Ndindi Nyoro na Ichungwa, angeongea kwa lugha ya Kikuyu. Lakini kwa sababu Gachagua is now directly addressing William Ruto, Gachagua ameweka maneno kwa Kiswahili. Amenambia Ruto kwamba najua umelipa vijana kunipiga, lakini kama wewe ni mwanaume, hao vijana wako, wacha kuwatuma Bungoma, wacha kuwatuma Kisii, wacha kuwatuma Mombasa, wacha kuwatuma Homa Bay. Hao vijana wako, kama wewe ni mwanaume na umeamua vita ya mandondi, walete Central Kenya. Ndio mtajua hamujui. Ladies and gentlemen, kuna waka moto na sijui atakayezima moto huu ni nani. Kwa nini? Rigiji anapigana vita, hana hata chama. Rigiji hana party. Hawezi simama aseme mbunge 1 2 3 4 5 is from my party na lazima afuate kile ninasema. Gachagua hana chama. Wachana na hii amenunua juzi. Kuna hii amenunua juzi na hata wanaificha ficha ndani ya ndizi, haijajulikana mahali iko, haijaonekana, lakini ni ile fununu tunasikia. So it's like najua kuna mzee kutoka Central Kenya alisema, wewe ni mjinga kiasi gani unaitwa na mtu anakuambia enda choma nyumba yako ukuje kwangu nikupatie makao. Now let me ask you kaka, mimi nimehost mtu kwangu kwangu kwa compound, in my own compound nimefence vizuri, nimehost mtu kwangu, huyo jamaa atoke nje asimame kwa compound yangu tena kunipiga na kunitusi, itawezekana kweli? Gachagua amehostiwa na William Ruto katika chama cha UDA. Ako pale. Hana nyumba. Hana hata kitanda. Alikuja hata bila nguo. Hata nguo amevalishwa. Hana kitu. Mnakumbuka Gachagua vile alikuwa akiwa Madira member of parliament? Mnakumbuka vizuri sana. Hata kuvaa trouser ilikuwa shita tupu. So amekuja amevalishwa. Amevutwa vizuri, ameoshwa. Ako sawa. Sasa anaweza vaa suti na inashika vizuri. Inaweza piwa pazi vizuri. Anaweza vaa shati, shati mzuri. Mnaonanga kitambo alikuwa anafungia trouser hapa na anaikunja kiasi hii. Mnakumbuka ile suti yake ya black. So amekuja amepewa makao na Ruto, Now the same person mwenye anaamuka kutoka nyumba ya Ruto anaenda kujitafutia is fighting Ruto in his own house. Ndugu, hiyo inaitwa kujipaka petroli na kuanza kupiga densi kwa moto. It's like kuweka msumari kwenye moto alafu naanza kuitia kwa kidonda pole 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 pole. Let me tell Gachagua one thing before I conclude. He will lose terribly. I will be here. Nitakuwa hapa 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 na mtaniambia katika mlima Kenya Gachagua will lose terribly. What is giving Gachagua power is the position, the deputy president, the office. One, is using public resources kutembea. Two, is using the office staff kutembea. Three, Gachagua is swimming in office allowances.
the DP office. The moment that office is snatched from Gachagua, hamutawai muona, hakuna mtu ataita mkutano, na hata hakuna mtu atakuja, hata wenye wanamfuata. Ni kwa sababu ya utu tualawenzi kidogo, na hiyo anawapatia kitu kidogo. So Gachagua should go slow on these things. But kama hata sikia, munakumuka nikimuonya wakati walingia na Ruto kwa ofisi, nikamwambia, Gachagua kuweni careful, wacha kuchoma Jubilee, kitakuja kukuramba. Hakusikia. Na leo nataka nimpatie onyo. Kama unataka kuendelea kisiasa, fanya jambo moja, tafadhali. Go slow on whatever you are doing. Or else, kitakuramba. Kitakuramba. Haya. God bless you, ladies and gentlemen. See you in the next video. Asanteni sana.